Mama, also need you to membu chenge mama enu, membu chenge live YouTube. Please don't forget to subscribe my YouTube channel, membu chenge live. Leo niko na mambo mapya 2021 na fujo na video. 2021 ninakuja kuzungumza na dada wewe na mama wewe. Ninakuja kuongea na shangazi wewe. Yaani ninakuja kuongea na watoto wa kike kwa ujumla jamani. Kuosha mikono na kuambia saa zote yani atuachi. Leo hii nataka kuzungumza na dada wewe jinsi ya kupika miji samaki hii. Sasa si kupika tu jinsi ya kupika. Unaona samaki hawa wana maneno yake. Sikuonyeshe kupika, nitakuonyesha siku nyingine. Wana maneno yake hawa samaki, nataka nikuzungumzie hawa samaki. Maneno yake yapo, Sasa sisi tunao ulea watoto wa kike. Tusisahau leo tuko, kesho hatupo. Mtoto wa kike leo yupo wako nyumbani, kesho hayuko, ampata mwenziwe, ampata ndoa, ankwenda, ama amesafiri. Watoto wetu wa kike lazima tuwafundishe mambo ya nyumbani, mambo ya kupika, mambo ya jikoni. Mambo ya chumbani tutazungumza siku nyingine. Mambo ya jikoni, mfundishe mtoto kupika. Sio viungo kama hivi waviona nyumbani, lakini hajui viungo kama hivi vafanywa nini. Hivi waviona nyumbani matomato, malimao na makaroti na manini, maboga maboga haya, lakini hajui yanavyopikwa. Yeye yuajua kuyaona mezani yashapikwa na msichana wa kazi. Kumbuka leo kuna msichana wa kazi kwako mama wewe, kesho huyu msichana atakwenda ambako mahali hakuna msichana wa kazi. Ama msichana wa kazi yupo, lakini mwanamume yule na masharti yake hataki kupigiwa na mfanyi kazi. Mtoto ashapenda ndio ansoma vizuri. Tisetu toka kazini na nije nipikie mwanamume. Wewe mbona ukubakia kwenu? Kilichokufanya utoke kwenu gumosi gupili mpaka wakina mwanamume mkwenda fata nini? Situambia habari ya kusoma. Kusoma nkiungo tu kama vile Roiko kinkujatilia tu kutondoa uzuzu na ujinga. Lakini mtoto wa kike lazima ujukumike na ujue majukumu yako. Leo hii sisi wengine twaachwa kwa sababu ya majukumu makwetu nyumbani. Kupika upiki, kupakua upakui. Ukifika chumbani mechi pia hakuna, zero. Kuoga pia hujui kuoga. Yaani wewe ni mtu tu upo tu upo, hujulikani mbele hujulikani nyuma. Wewe saa zote na maji laptop na ku research na vitabu, Ukishavaa suruali pia kwenda kuinenea kuifua, uwezi kuifua suruali hii waitupa. Mamako yuko kuangalia, mamako amekudekeza. Uko mitandaoni, ukienda TikTok hata watokota. Ukienda Snapchat hata wewe ndo mama yao. Ukifika Instagram hata kila mtu akupungia mkono. WhatsApp grupu zote huko. Kila siku wa chat, ukifikani kila mahali wewe huko. Facebook wewe huko, Mara ushajiita mpaka public figure. Na watu wanaokufollow tu watu 12 tu. Ushajiita na public figure juu, Mama kwa kudekeza kwenye na kwenzake, mimi mwanangu mimi huwa hafanyi zile kucha zake spende azichafue. Mama watu wafinyana basi, wacha nikwambie, kwa kumtendekeza mwanao, kwa kumwacha mwanao kutokumpatia majukumu ya ndani ya nyumba, mtoto kiguu na njia, mtoto huyo juu ya mabendoli apiga na mabandoli tu, mtoto tu mitandaoni. Ndio tunajua maisha sasa katika mitandao ya kijamii. Mpaka mimi mwenyewe muona niko hapa mitandao ya kijamii, huu ndio unifanya na ropo kwa maneno mengi hivi. Lakini pia tuufanye kwa kiasi, tujukumike na majukumu yetu. Hatujakatazwa, manake huku tunarusha roho. Ukiwa na jidepresheni, ukiingia huku wakutana na watu wasosikia kama kina membu chenge, wacheka, waondoa furaha yako. Lakini kabla tujaendelea jamani, msisahau, naomba tafadhali, nimeanza na nyinyi na naenda na nyinyi na nina vitu vitamu, msisahau kusubscribe channel yangu Membu Chenge Live, ndio jina la YouTube channel yangu
Membuchenge live my YouTube channel, please. Don't forget to subscribe, comment, like and share. Na usisahau kuna kile kile subscribe kile alama kile cha kengele cha ndiri. Kibofye tu kile kikengele. Utapata vitu vyangu. Ndio nazungumza tunapokuza watoto wetu. Sio ati mimi ni mwema sana ama najua, lakini najua kuna wamama wengine pia bado mmelala. Mkifikiri mnavolea watoto wenu mwalia sawa, kumbe mwatia katika shimo jamani. Mkubwa kufa, mdogo kufa. Leo mama umeondoka, umemwacha mtoto na mashaka. Mwacha mtoto yuhangaika. Kila nyumba hapokelewi. Ndio sikuzi kuna YouTube tutakwenda kukutana na kina Membuchenge tusijua kupika. Viungo kama hivi tuviona, samaki hawa watatu viungo vyote hivi tuvitia. Kipika chakula leo kinitoka kichungu. Nampelekea mume mwingine atasema, mume mwingine hata zungumza. Mimi nitazungumza